wake, amechokwa pia na baba yake mchungaji, amechokwa na chama cha wamama. Kijana akikaoa anasema hii ni paradiso sasa, maana hata oi kelele, amechokwa vizuri. Mtu aliyechokwa anakuwa baraka, mtu aliyechokwa asubuhi, mtu aliyechokwa anafuata maelekezo, mtu aliyechokwa hahitaji marumbano, maana amechokwa. Haleluya! Hili hekalu lilijengwa na mawe yaliyochongwa, wala shoka wala nyundo wala kifaa chochote cha chuma hakikusikika kikipiga kelele. Kwa nini haikuwepo kelele? Yale mawe yamechongwa. Unajua, mtu akiyachonga mawe kabisa, akijenga ukuta, anaweza akajenga ukuta kimya kimya lote, maana mawe yake yamechongwa.